Asante mpenzi mtazamaji wa Yamba Letu TV. Hapa tuko kwenye mlima, sehemu inayoitwa Lupango, ni katika bonde la Ruzizi. Tuko na baadhi ya viongozi wa wazalendo hapa, wanatuonyesha maeneo ambayo wapiganaji wa M23 wanakuwa naingia. Ujambo kiongozi? Jambo sana. Kwa majina? Mimi ninaitwa Kashindi Delphin, ninakuwa colonel. Kashindi Delphin, tuko katika mashamba yenu ya vita leo, kuja kujionea namna vile mnavyokuwa. Hapa ni wapi na mnaopigana nao wanakuwa upande gani? Kwa kifupi, kwa jumla tunaweza kusema hapa ni Lubarika, lakini pia ni Lupango, milima inayoelekea Katogota. Hapa M23 wako upande gani? M23 unapoangalia, ukiona kwa miti ile pale, unaona kama kanyumba keupe. Kanyumba keupe. Huyo ni adui. Ngome yake kubwa ukiangalia pale kwa hiyo miti hiyo eucalyptus kwa kilima. Hiyo ni ngome kubwa, mahali anaweka silaha nzito nzito. Unaona hapo? Hii ni Katogota. Hii milima mirefu naona ni Warundi wanafunga hapo. Ndio maana shida tunayo sisi, kwa kufika pale tunasumbuliwa kupigwa huyu adui. Mpaka tunaruhusiwa kwa kupiga huyu adui, tunazunguka nyuma ya hii milima. Hiyo milima tunazunguka ndio tuende kutokea pale. Onesha vizuri, mnazunguka sehemu gani? Sisi kwa kuzunguruka mnazunguka sehemu gani? Adui ni huyu hapa. Adui ni huyu hapo. Upande wa mashariki kunakotokea jua huku. Adui yuko hapa. Ndio adui anapatikana hapa. Lakini sisi tunafungiwa njia. Na nani? Na majeshi ya Burundi. Kwa nini? Alexi Mwamba Dunia, mratibu wa kitengo cha jeshi la akiba RAD Kivu Kusini, mpaka sasa yuko kwenye ngome mbalimbali za wazalendo walio kwenye mashamba ya mapigano bondeni mwa mto Ruzizi mkoani Kivu Kusini mashariki mwa DRC. Alhamisi Mei 22, akisindikizwa na msafara mkubwa wa wapiganaji wazalendo kutokea mjini Uvira, aliweka kituo chake cha kwanza mjini Luvungi alikofanya mazungumzo na viongozi wa jeshi la taifa la Kongo FARDC. Mazungumzo yao yalilenga mkaguo wa mapambano tangu waasi wa M23 walipoukamata mji wa Kamanyola tarafani Walungu. Baada ya mazungumzo hayo, kiongozi huyo alijielekeza Lubarika ambako kuna mpaka wa wazalendo na waasi wa M23. Katika ngome ya kwanza ya wazalendo alisimama na kuacha bahasha ya pesa kwa maaskari wanunue chakula. Na hapa tuko kwenye mashamba ya mapambano. Ukimwona mratibu wa RAD Alexi Mwamba Dunia anatembelea vikosi vyake kwenye mashamba ya mapambano na kuacha angalau kidogo kwa ajili ya kusaidia askari wapate nguvu tumbo. Kwa hiyo na wewe una msaada gani kwa kusaidia askari ambao wako kwenye mapambano? Bado msafara unaendelea na kiongozi pamoja na viongozi wengine bado wanazidi kuendelea na safari, kuangalia na kukagua vikosi ambavyo vinapatikana. Na tutaongea kidogo na mratibu. Mheshimiwa mratibu, ujambo na karibu tena hapa Yamba Letu. Hatujambo bwana. Tumefika eneo gani hivi? Hapa tuko ku front ya kwanza kutoka Luvungi kuingia Lubarika. Hii ndio inaangalia njia ya kutoka Katogota kuingia Lubarika, kutoka Katogota kuingia Luvungi. Ndio front ya kwanza hii. Hali iko namna gani? Hapa tunashukuru Mwenyezi Mungu, yana wako wanajitolea kulinda usalama wa raia na mali yao, na kila mara wanazoea kupigana na adui hapa. Mbele adui afike kwenda kushambulia Lubarika, ni hapa ndio anaanzaka kwa kutafuta ingie Luvungi, ni hapa ndio wanaanza naye kupambana naye kumrudisha nyuma. Kwa tunayo yakuta hapa, kuna imani gani unawapa Wakongomani? Katika jukumu ya kazi ya sisi wazalendo, Wakongomani watulie. Sisi wazalendo hatulale na hatuwezi tukilala tena. Tunawapatia tumaini kusema wazidi kututegemea na kuzidi kutegemea. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, wa pili rais wetu wa nchi, na watatu mheshimiwa waziri wa ukingo, yani ministre wa defense na chef d'etat major. Kwa morale hapo biko banatupatia pamoja na mheshimiwa wetu kiongozi Jemadari Fadhili Bulenda, wanatupatia shauri ya kushikamana kwa ajili ya amani na maendeleo ya nchi yetu. Na Wakongomani wote wazidi kutusaidia, kutupatia chakula, sababu kwao hatutawalomba risasi. Risasi inaombwa ku serikali, na wakati tunafika tunakuta vijana wetu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, wakuwe na imani kama adui hawezi kutujengua.
Na ni hivyo mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na msafara. Hapo ni pesa kidogo, 1,00,000 yani 100,000 francs congolais. Soda kufront adui kisha alale njala. Faut cesser ça. Mafuta njoo useme lakini Bunga yenu inaisha? bunga hiyo. Mboga nje inaisha? Mboga njoo maharage na matatu tu. Yale mkamani na maendeleo ya nchi yetu, na wakongomani wote wazidi kutusaidia kutupatia chakula, sababu kwao hatutawalomba risasi. Risasi inaombwa ku serikali, na wakati tunafika tunakuta vijana wetu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, wakuwe na imani kama adui hawezi kutujengua. Msafara ulisonga mbele hadi kwenye hospitali kuu ya mji wa Lubarika anakohudumiwa kijana mmoja wa miaka 17 anayedaiwa kupigwa risasi na waasi wa M23 mjini Katogota mwanzoni mwa juma hili kwa kuzaniwa kuwa ni mmoja wa wazalendo. Mratibu wa RAD Kivu Kusini Bwana Mwamba Alex Dunia amewaomba waganga kumtibu hadi kupona. Malipo RAD itashughulikia. Mratibu wa wazalendo ametoka kulipa fine kwenye hospitali hapa ya kijana ambaye alipigwa risasi na wapiganaji wa M23. Kiongozi, kwa nini umeamua kulipia raia kwenye hospitali? Alipigwa sababu wanamuita ni mzalendo, na hiyo jina mzalendo, waraia wengi wanakufa kwa ajili ya hiyo jina, na sisi kama vile viongozi wa wazalendo tunapasha kusaidia wandugu yetu sababu wanakufa kwa ajili yetu. Waganga wamesema hali yake inaendelea namna gani? Hali tunashukuru Mwenyezi Mungu, wanasema hiyo risasi ilipenya ikatoka na atapona. Na kwa nini sasa mnakawia kuwaondoa M23 hapa Kamanyola hadi raia wameanza kupigwa risasi namna hii? Nguvu zimekwisha. Sisi tuna nguvu sana, ni utaratibu wa kazi, tutawaondoa. Ni utaratibu wa kazi ndio tunatumia. Na mpenzi mtazamaji, tuko kwenye shamba ya mapambano, bado msafara na safari inaendelea. Sogelea waganga wakatueleza kuwa kupata dawa imekuwa shida kwenye hospitali na madhahanati katika mji wa Lubarika kwa kutibu wagonjwa kutokana na ongezeko kubwa la watu walioingia kutoka huko Katogota, Luvungi na Kamanyola.
Katika pitapita zetu katika vijiji hivi vilivyo kwenye mashamba ya mapigano, tumefika kwenye shule moja la kisekondari katika mtaa unaoitwa Lupando. Wahamiaji wa kivita, wengi wao wakiwa ni wazee, watoto na wanawake, maisha ni duni kwao. Wanalala njaa, kulala kwa matatizo. Unaitwa nani? Mwaka lende jana. Ulikimbia kutoka wapi? Ulikimbia nini? Na hapa ni wapi kwenye mekibeni? Hapa Lupango. Lupango, mnaishi namna gani? Mbona tunaona mnazungurukwa na mabunduki? Mnakula namna gani? Tunakula kushinda. Tuko tunaenda hii mfiagio kama hatuyaona tuuze hatutakula. Na mfiagio mmoja unauzisha bei gani? Kwa kufikia ukule inabidi uuzishe mifiagio ngapi? 100. Mifiagio 100 ndio unakula. Na namna gani sabuni mnapata sabuni? Hata sabuni ni magumu. Wanapana mili fulani na ipande bei. Wananchi wanazidi kuteseka, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona. Kuna babu mwingine hapa anafanya kazi yake ya kutengeneza mifiagio. Hii mifiagio anatengeneza kwa ajili ya kukidhi mahitaji. Babu, jambo. Unaitwa nani? Babu Pilipili, kutokea wapi? Katogota. Ulikimbia nini? Ya banani. M23. Hapa ulifika tangu wakati gani? Siku 15 mwezi wa pili ukakuwa hapa Lupango. Munaishi je? Njala tu. Njala tu. Wewe unahitaji msaada wa nini? Unaambia nini serikali yako? Serikali ya Kongo inawaambia wakufanyie nini? Nipatie chakula. Uko na bibi? Bibi yangu ndio. Na mnafanya namna gani kwa kupata sabuni? Hivi tu. Hii mifiagio. Kama hii yote furushi hivi unauzisha bei gani? Na uko unapata bakilia kwa kuuza mifiagio? Ina yala jamii. Inakosa bakilia. Na hivyo kwa wewe kupata namna ya kula inakuwa shida. Naam, ni babu huyo unasikia, imekuwa shida hapa. Ni kwenye kambi ya wakimbizi waliotoka Katogota na tumetembelea bibi kizee mwingine hapa. Tate, jambo. Kwa majina unaitwa nani? Anastasia, unafanya nini hapa? Wewe unafanya nini hapa? Niko mkimbizi hapa. Uko na babu na watoto wangapi? Niko na watoto. Watoto nani? Mnaishi namna gani kwa kulala? Nafasi ya kulala mko mnalala namna gani? Tunalala chini kwa nyasi yake. Tukijani hata kitu. Amkukimbia hata na kitu. Mungeomba nini? Sie. Mungeomba serikali bafanye nini? Iwasaidie chakula na matandiko. Hivi matandiko tuliziacha mnyumba makasibeba. Hivi tuko tunalala kwa nyasi. Tunakushukuru tate. Na ni hivyo wananchi wanazidi kuteseka hapa katika makambi, wanakosa sehemu za kulala, wanakosa chakula, wanakosa hata madawa, wanakosa hata sabuni kwa ajili ya kufulia mavazi ya watoto wao. Mara baada ya kuitembelea kambi hiyo, tumesogea maeneo ya uwanja wa vita kati ya wazalendo na M23. Ni dakika 20 za kutembea kwa mguu na wamoja kufikia wengine, ila katikati mwao ni vikosi vya jeshi la Burundi linalosimama. Kamanda Delphin Kashindi ni mzalendo anayeongoza vikosi katika mlima wa Lupando, ametueleza. Hapa tuko kwenye mlima, sehemu inayoitwa Lupango, ni katika bonde la Ruzizi. Tuko na baadhi ya viongozi wa wazalendo hapa wanatuonyesha maeneo ambayo wapiganaji wa M23 wanakuwa naingia. Ujambo kiongozi? Jambo sana. Kwa majina? Mimi ninaitwa Kashindi Delphin, ninakuwa colonel. Kashindi Delphin, tuko katika mashamba yenu ya vita leo, kuja kujionea namna vile mnavyokuwa. Hapa ni wapi na mnaopigana nao wanakuwa upande gani? Kwa kifupi, kwa jumla tunaweza kusema hapa ni Lubarika, lakini pia ni Lupango, milima inayoelekea Katogota. Hapa M23 wako upande gani? M23 unapoangalia, ukiona kwa miti ile pale, unaona kama kanyumba keupe. Kanyumba keupe. Akaona kale. Huyo ni adui. Ngome yake kubwa, ukiangalia pale kwa hiyo miti hiyo eucalyptus,
kwa kilima. Hiyo ni ngome kubwa, mahali anaweka silaha nzito nzito. Unaona hapo? Hii ni Katogota. Hii milima mirefu naona ni Warundi wanafunga hapo. Ndio maana shida tunayo sisi kwa kufika pale. Tunasumbuliwa kupigwa huyu adui. Mpaka tunaruhusiwa kwa kupiga huyu adui, tunazunguka nyuma ya hii milima. Hiyo milima tunazunguka ndio tuende kutokea pale. Onesha vizuri, mnazunguka sehemu gani? Sisi. Kwa kuzunguruka mnazunguka sehemu gani? Adui ni huyu hapa. Adui ni huyu hapo. hapo. Ni upande wa mashariki kunakotokea jua huku. Adui yupo hapa. Ndio adui anapatikana hapa. Lakini sisi tunafungiwa njia. Na nani? Na majeshi ya Burundi. Kwa nini wanafungia njia? Hatujui, wanatuambia eti Seselefe, wao wako Mseselefe. Na kwa kufikia sasa kule anakopatikana adui wenu, mnatembea namna gani? Kwa kufikia huyu adui sasa ndoko kuna shida. Hapa tukitembea tunatembea dakika 20 tunafika tunapiga adui. Lakini kwa masumbufu makubwa na kaoneo kubwa wanatupa njia ya kutembea masaa 4 tunazunguka hii milima mirefu. Upande wa magharibi kule kunako upande wa magharibi. Masaa 4 ndio tuje kutokea sehemu adui yuko. Ambako mngetembea dakika 20. Ambako tungetembea dakika 20. Na pamoja na hiyo adui tena tumemtokea kwa mbavu, sio tena kwa njia ipasavyo kumpiga adui. Mngetaka nini? Sisi tungetaka uhakika serikali ya Kongo na serikali ya Burundi waturuhusu sisi wazalendo kwa kupigania udongo wa mababu, waturuhusu tutembee kwa njia zipasavyo, maana hapa pana njia 4. Njia ya kwanza ni barabara kubwa ya RN5 ambayo watu wote wanajua. Alafu njia ya pili iko katika mashamba hapa chini. Na njia ya tatu ni inaitwa Bulinga. Na njia ya tano inaitwa ni hapa Kubashinwa, sehemu ya Rupango. Alafu wanatufungia hizo njia zote. Kanali Sabimana wa M23 anasema nia yao ni wako Uvira. Mnasikia mambo yako Uvira, ni wazalendo FARDC wanaanza pigana siku kwa siku. So hatutakubali population ya Uvira iteseke na mabale perdi. Mnanielewa? Ndio. Hatutaendelea kukubali. Leo Uvira wanalia wanasema M23 mko wapi? Tunateseka hapa. Muje mtosha hawa bandi. Ndio. Tutawatoa. Si ndio hivyo? Ndio. So Burundi hapa iko Chibitoki, haiko Bujumbura. Mnanielewa? Mubambie baende. Ndio. Mwende uliza watu wa Kaziba. Mnajua Kaziba? Ndio. Pale walipata cha Mtemakulu. Mnanielewa? Ndio. Tuko na nyinyi. Jeshi tumekuja tuko wengi, si mumeona? Ndio. Mwambie Foka Mike aache kuuisha watoto ya mama bure. Njoo ile. Unanielewa? Ndio. Na nyinyi vijana mwache ujinga ya kudanganyiwa. Sawa? Ndio. Jeshi ndilo hili linavaa vizuri, linakula vizuri. Mnamo mwezi Februari mwaka wa 2025 tarehe 17 Mei M23 walipo ukamata mji wa Kamanyola, ndipo makundi ya wazalendo yanayounga mkono jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamemiminika katika bonde la Ruzizi. Hawa ulaumiana kwa sasa na wadau wao wa FARDC. FARDC wanataka wazalendo kuachia nafasi ya kukaa kwenye mageti haswa katika milima, huku wazalendo wakisema wanasusia kwamba FARDC ndani mwao kuna baadhi ya wasaliti waliochangia kuanguka kwa miji ya Goma, Bukavu na miji mingineyo, swala linaloleta utata kati ya wadau hawa wawili.